تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا نصلي ونسلم على رسول الله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا إخوة الإيمان أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله جل جلاله القائل في كتابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من البدع ndugu katika imani anastahiki shukurani yeye Allah tabaraka wa taala ambaye ni wake ufalme na ni wake uweza ambaye alitutumia nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuja kutuonesha njia basi atakayekubali hiyo njia ataingia katika janna na atakayekataa njia hiyo ataingizwa katika moto Tunaomba rehema na amani zimuendee nabii huyo ziwafikie masahaba wake na watu wa nyumbani kwake na kila Muislamu ambaye yuko tayari kufatana naye mpaka siku tutakapokutana na Allah tabaraka wa taala na wahusia pasipo kujisahau kwamba tumche Allah tabaraka wa taala kwa kufata sheria za Allah kwa kufata amri ya Allah na kuyaacha makatazo ya Allah. Tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu ataturahisishia mambo yetu, atatuandika katika watu wema na mwisho atakuwa mwenye kutuadmit kuingia katika jana yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ama pasipo kupoteza muda kwa ufupi kabisa insha Allah Leo tutaangalia al-ashhurul hurum miezi mitakatifu na mambo gani ambayo yanafaa kufanyika katika miezi hiyo mitakatifu pia ni yapi ambayo hatufai kufanya katika miezi hiyo mitakatifu na hiyo miezi mitukufu ni ipi ndugu katika imani al-ashhurul hurum Miezi mitukufu hiya ayyamul mubaraka ndio siku takatifu ambazo ajzalallahu fiha athawabul kathir Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake thawabu nyingi liman amila salihan kwa atakayefanya mazuri katika nini katika hiyo miezi mitakatifu wa hiya muhaddadatun fi kitabillah na hiyo miezi mitakatifu Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ameilimit ameiainisha katika kitabu chake Qur'an akasema ba'da udhubillahi minashaitani rajim inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh منها أربعة حرم أنا سمع الله تبارك وتعالى كتك القرآن سورة التوبة آية 36 كما حقيقة ميزي كتوكانا نكالندا يا الله تبارك وتعالى نميزي كمنا ميويلي
na kila mtu anajua kwamba miezi ni 12, ambaye fi kitabi Allah, katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wal maqsuud huna al-lawh al-mahfuz, yani baada ya Mwenyezi Mungu kuumba akaweka lawh al-mahfuz, yani ubao wa kuhifadhia na kuandikia mambo fulani fulani anayoyapenda Allah tabaraka wa taala. Mungu akaandika kwamba idadi ya siku na miezi itakayotembeza mwaka mzima ni miezi 12. Akasema katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, muna miezi mine mitakatifu ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya special kuitoa katika miezi mingine ikawa khasu, Mungu akaichagua miezi mine. Akasema hiyo miezi ni miezi mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo ikifika basi udhalim, dhulma mnazozifanya mpunguze, muache kabisa, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Kufanya hivyo, dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyo sawa sawa, kutofanya maasi na kudhulumu nafsi zetu na kutofanya ibada katika, hasa katika miezi hiyo mine mitukufu. Hiyo miezi ukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema unakuwa umepata ile dini iliyo sawa sawa. Naam, anasema Ibn Abbas katika kufasiri hiyo aya, anasema khassa Allahu shuhurul am arba'a faja'alahunna huruman, Mwenyezi Mungu amespecify, ameainisha, ametoa miezi mine katika miezi 12, akaifanya hiyo miezi ni mitukufu zaidi. Na Mwenyezi Mungu kufanya hivyo ni kwa ajili ana jambo fulani fulani ambalo analitaka. Akasema faja'alahunna huruman wa adhama hurumatihin wa ja'ala dhanbu fihinna wal amalu saliha a'zam, akafanya katika hiyo miezi mine kwamba dhambi ambayo unaitenda katika miezi mine hiyo, ama kazi nzuri ambayo unaitenda katika miezi mine hiyo, Mungu anaizidisha, Mungu anaifanya kwamba ni kazi kubwa zaidi. Mfano, umefanya yamo makosa, makosa yanavimba. Ukiwa umefanya yamo mazuri, mazuri yanafanya nini? Yanavimba. Anasema Katada kusapoti hiyo kauli, anasema adhulmu fil ashhurul hurum, dhulma katika miezi ambayo ni mitakatifu mine ambayo tutaitaja, dhulma katika hiyo miezi mitukufu mine ni kubwa zaidi kuliko dhulma inayofanyika nje ya miezi hiyo mine, na mazuri ambayo unafanya katika miezi hiyo mine mitukufu ni makubwa zaidi kuliko yale mazuri unayofanya nje ya miezi hiyo mitukufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allahu yu'adhim min amrihi ma sha, Mungu ndiye anayetaka kuinua na kuvimbisha kitu anachokitaka katika mambo yake. Mungu ndiye anayetaka kutukuza kitu chochote anachokitaka katika mambo yake. Kwa mfano, inna Allah istafa min almalaikati rusula, Mungu alichagua katika malaika, baada kuwa wote ni malaika, akapandisha wengine daraja, kawapa daraja ya mitume. Wastafa minan nasi anbiyaan wa rusula, na kwa kutaka kwake mwenyewe pia akachukua wanadamu, miongoni mwao akawatoa ndani yake manabii na mitume kwa kutaka, si kwamba anafosiwa kwamba fanya hiki. Na huyo huyo ndio aliyetaka hii miezi ichaguliwe na ikuwe khas special kuliko miezi mingine. Wastafa min kalamihi dhikru, na Allah tabaraka wa taala ndiye aliyechagua katika maneno yake yote aliyozungumza, akachagua muadhikari kwamba ni maneno anayoyapenda mbele yake. Wastafa min al-ardi masajida, na akachagua katika ardhi, baada kuwa yote ni nji yake, ni ardhi yake aliyotengeneza, aliumba, lakini akachagua sehemu anayoipenda ni misikiti.
wastafa min ashhuri shahara ramadan wal ashhurul hurum, akachagua katika miezi yote 12 baada kuwa yeye mwenyewe ndio aliyoiweka, lakini akachagua katika miezi 12 akatowemo Ramadhani kuwa ni tukufu zaidi, kisha akaweka ile miezi 4 kwamba naye pia ni miezi mitakatifu. Akasema Katada kwa kumalizia, wastafa minal ayami yaumil jumaa, Mungu akachagua katika masiku, akachagua msiku Ijumaa ya Ijumaa kwamba ndio siku bora kuliko siku nyingine, na akachagua katika usiku, nyakati za usiku akachagua mo lailatul qadr, usiku wa heshima, usiku wa lailatul qadr kuwa ndo usiku bora kuliko usiku wote. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Anamalizia Katada maneno yake, Imamu Katada ni mufasiri katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, anasema fa'azzimu ma 'azzama Allah, basi mtukuze aliyoyatukuza Allah tabaraka wa taala. Kila unachosikia kwamba Mungu alichagua kitu fulani, chipe respect na uwe mwenye kufanya mambo yanayohitajika kufanyika katika wakati huo. Akasema mkifanya hivyo mtapata ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini hatafanya hivyo ila mwenye indahu al-aqlu wal faham, mtu ambaye ana understanding ya hali ya juu, mtu ambaye ana akili ya kujua kwa nini Allah tabaraka wa taala baada kuwa kila viumbe vyote ni vyake lakini anachagua baadhi, wakati wote ni wake lakini anatoa baadhi ya nyakati, kwamba hizo nyakati ni special kuliko nyingine. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Bakr radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qawl asana 12 shahra, Mtume anasema mwezi mwaka unachukua miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 mna miezi 4 mitukufu, thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu inafatana ama mmoja uko peke yake, na miezi ambayo inafatana ni dhulqa'da ama dhulqa'da, dhulqa'da yote ni sawa kutamka, dhulqa'da au dhulqa'da, nao ndio mwezi wa 11 wa Kiarabu, wa dhulhajja, na mwezi wa 12 wa Kiarabu ambao tunaita dhulhijja, walmuharram, na mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza, yani mwezi wa 11 wa Kiarabu, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, hiyo miezi yote ni mitukufu. Kisha akachagua mwezi ambao haufatane na hiyo, uko peke yake katika miezi mingine, akasema warajab alladhi baina jumadun wa shaaban, na rajab, mwezi wa rajab ambao uko baina ya jumadu thani na baina ya mwezi wa shaaban, ambao ndio mwezi wa saba wa Kiarabu. So miezi hiyo minne ni miezi ambayo Allahu tabaraka wa taala ameitukuza, akaweka katika hiyo miezi baadhi ya sheria, baadhi ya mikoro ambayo inafaa itendeke ndani yake, ili kuhakikisha kwamba una kitu ambacho unakipata kwa Allah tabaraka wa taala. Miezi hiyo tumeitaja kwamba ni Dhulqa'da, Dhulhijja, walMuharram wa Shaaban. Anasema Dr. Muhammad Yusri katika kuonesha wajibat, baada kujua miezi hiyo ni mambo gani ambayo yanafaa yatendeke katika miezi hiyo, Dr. Muhammad Yusri ambayo anazungumzia mada hii ni mkubwa katika wakubwa, alikuweko mkubwa katika wakubwa wa jamii ya Malaysia. Anasema kulama kila mara kana al-abdu li rabbihi atqa, kila mara anapokuwa mja anaogopa Mola wake subhanahu wa ta'ala, kana li sha'airihi aktharu ta'zima, anakuwa mtu huyo anaheshimu, mara nyingi anakuwa anaheshimu sheria, anakuwa anaheshimu mikoro ya Allah tabaraka wa ta'ala,
anaheshimu nyakati alizozitaja Allah tabaraka wa taala kwamba zifanywe mambo fulani fulani, kama qala taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Akasema ndivyo hivyo, kwa mwenye kuheshimu, kwa mwenye kufatana na sheria ama mikoro ya Allah, rituals ambazo Allah tabaraka wa taala amezikuza, nawe ukawa ni mwenye kuzikuza, hakika hiyo ni alama, ni ishara ya kuonesha kwamba una moyo ambayo unamwogopa Allah tabaraka wa taala, ni ishara ya kuonesha kwamba una roho ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Akaweka tanbihi kwamba hakika mambo, katika mambo makubwa makubwa siku ya leo ambayo watu wanayadharau na kuyafanya katika miezi hii mikubwa mikubwa, ama miezi ya heshima hii ambayo leo kama sijakosea itakuwa ni tarehe 17 Dhulqaada, ina maana tuko katika mwezi wa kwanza mtukufu, tutaelekea katika Dhulhijja, tuelekee katika Muharram. So akasema kwamba katika siku hizi ambazo tumo, katika mambo ambayo unabidi unaheshimu na kuhifadhi katika mwili wako ni ulimi wako, ulimi wako kutovunjia heshima wenzako. Na ndiyo hali ambayo baadhi yetu, kwa sababu labda wakati hatuujui, ijapo ni katika kila muda ama ni saa zote kutofanya madhambi, lakini katika hizi siku inakuwa ni zaidi tukujeepusha, kwa sababu tumeona nyuma kwamba katika madhambi ama thawabu ambazo unafanya zinajiongeza. Kwa hiyo inafaa tunajitahadhari kufanya madhambi katika hii miezi, na tuwe makini katika kufanya ibada katika hii miezi. Anasema katika madhambi ambayo inabidi tujitaharishi katika miezi hii ni kuhifadhi ndimi zetu kutovunja heshima za wenzetu. Tumewasengenya wenzetu ya kutosha, tumewazungumzia mabaya ya kutosha. Katika miezi hii tujihifadhi, tusijaze katika mizani zetu kazi mbaya ambazo zinaenda kutusababishia kuingia motoni. Waqala nabii sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadh ibn Jabal kwamba kufa alaika hadha, akamuonesha ulimi kwamba chunga ulimi wako huu, chunga ulimi wako huu. Maadhi akauliza, je, kumbe maneno tunayazungumzia tunalaumiwa kwayo? Hayo maneno yanatuhatarisha? Mtume akajibu kwa jibu ambayo ilikuwa si nzuri kusikiliza, akamwambia akupoteze mama yako, thakilatuka ummuk, akamwambia wakati huu haujawahi kujua kwamba watu wengi wanakwenda kuingizwa katika moto kwa sababu ya yale wanayazungumza kwenye vinywa vyao, kwa sababu ya yale wanayatamka kwenye ndimi zao. Kwa hiyo katika siku hizi, kama ulikuwa na moto mwingi, punguza pressure, punguza, ili uweze kujinyakulia thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akaendelea kutoa nasiha. Muhammad Yusri anasema, akatoa nasiha kwamba Allah yadhlima al-abda nafsa, mtu asidhulumu nafsi yake, kama alivyosema Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu katika hii miezi nafsi zenu katika kufanya maasi, katika kumkosea Allah tabaraka wa taala bi anwa'i shirkiyat, katika tofauti ya shirki ambazo watu wanazifanya katika miezi hii. Ijapo shiriki wakati wote, kuzungumzia watu wakati wote, kuvunja heshima za watu wakati wote ni haramu, lakini sasa miezi hii muiheshimu, tuweze kufanya nini, kurekebisha na kupunguza katika madhambi ambayo tunayafanya. Akasema na pia tupunguze jambo la adhulma baina al-ibad au baina al-makhluqat, dhulma baina yetu. Nachukua mkopo kutoka kwako,
kwa nia kwamba huyo hata sitakuja mlipa. Kwangu umenidanganya kwamba utalipa, lakini nia yako inasema sitalipa. Dhulma, kuiba wenzetu katika miezi hii, kujua kwamba ni katika mambo ambayo yanazidisha dhambi zako ambazo unachuma usiku kama vile mchana. Dhulma baina yetu tuipunguze. Anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithu al-Qudus, ya ibadi inni haramtu ala nafsi, inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu, hakika mimi Allah tabaraka wa taala nimeharimisha dhulma kwa nafsi yangu. Siwezi kumdhulumu mtu yoyote kwa kizuri ambacho amewahi kukifanya lillah, siwezi kumdhulumu. Nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaifanya hiyo dhulma iwe ni haramu baina yenu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiani. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah katika Majmu'u al-Fatawa, qala ashabuna wa min as-sawm al-mustahabba sawm al-ashhur al-hurum, na katika saumu ama funga, baada kuona kwamba kazi ya aina yoyote inaweza ikatendeka katika miezi hii, hasa tukiangalia katika mwezi huu ndio mwezi ambao mahujaji wanajiandaa kwenda kuivisit, kuitembelea nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Ni kazi nzuri, ni ibada ambayo inahitajika. Kwa hiyo ni katika kazi, ni katika miezi ambayo ni ashhurul hajj, miezi ambayo ni ya hija, ambayo watu wanafanya nini? Wanajiandaa, wanaingia Maka, wanaingia Madina kwa ajili ya kuenda kuifanya hija wakati ule mwezi utakuwa umefika. So si hiyo peke yake, akasema Imamu Nawawi kwamba katika kufunga ambako kunapendeza, ambako kuko optional kwa kujipendea, ni kusaumu miezi hii mitukufu yote mine. Kusaumu msiku ambazo utapenda, kwa mfano ayamul ithnain wal khamis, siku za Monday na Thursday, kusaumu siku nyeupe, kusaumu thalathata ayam fi kulli shahr, siku tatu katika kila mwezi. Yani kwa kujua kwamba zile siku ambazo unasaumu katika miezi mitukufu unapata muujira mkubwa. Akasema wa hiya Dhulqaada, akaitaja kama tulivyoitaja, wa afdhaluha al-Muharram, ijapo yote miezi mine mitukufu ni sawa, ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini bora zaidi ni mwezi wa Muharram, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana aina aliuainisha katika hadithi tofauti, kwa aina tofauti. Qala Ibn Rajab fi lataifihi rahimahullah, waqad kana ba'du salaf. Ibn Rajab anasema kwamba baadhi ya masalaf walikuwa wakisaumu hii miezi mine mitukufu, wanaona bora wachukuemo baadhi ya siku ambazo watazifunga. Miongoni mwa wale waliokuwa wakifanya hivyo ni Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, Al-Hasan Al-Basri, Abu Ishaq As-Sabi'i. Akasema Imamu Al-Thawri, anayejulikana kwamba ni Sufyan Al-Thawri, moja katika mafukaha wajuzi wa fiqhi wakubwa katika Uislamu, akasema al-ashhurul hurum ahabbu ilayya an asuma fiha, katika miezi hii mitukufu mine mimi kama Sufyan Al-Thawri napenda sana kufanya nini? Kuwa ni mwenye kuifunga. Kwa hiyo tunahimiza kwamba baada kuwa tumeingia katika miezi hii ya miezi mitukufu hii, tukiwa katika Dhulqaada, tunaenda katika Dhulhajj ambapo mna idi, mna zile siku kumi ambazo Mungu alizungumzia pia special, kisha tuingie Muharram, tujitahadhari, tufanye ibada nzuri ambazo zitatusaidia mbele ya Allah. Ibada ya aina yoyote, toa kwa nia kwamba nimetoa katika siku ambazo ni nzuri. Funga kwa nia ya kwamba nimefunga katika siku ambazo ni special. Fanya kila utakachofanya kizuri, kujua kwamba umekifanya katika siku ambazo Allah tabaraka wa taala anaheshimu na kuongeza ujira wa kazi yako. Pia tujiepushe na maasi ya aina tofauti.
kudhulumu kwanza nafsi zetu, kuwadhulumu wenzetu, kumdhulumu Allah tabaraka wa taala kwa shirki na mengineyo. Ala aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrut tawwabur rahim. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار إلى نهجه إلى يوم الدين وبعد. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ألا أصلي وأسلم على بشير النذير فقد أمرنا الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقية من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.